because there's some people out there. Boy, my friend, excuse me. You say that. Mtu ametokea huko na akaja akaanguka hapa. Kuanguka hapa nikauliza hawa attendants wa petrol. Nikawauliza nini naendelea, wakaniambia hawajui. Kwa muda kitambo kidogo nikaona mwingine akitokea pale na mtoto ameshika kwa mkono kijana hivi. Pia na kurutumu ya gari. Amesema kuna kruneti imetupwa hapo Machakos pass station. Nataka kutoa pole zangu kama meya wa Nairobi kwa hii mkasa ambao umetokea siku ya leo. Nimekuwa katika baada ya mechi ya Gor Mahia dakika 30 zilizopita, nimesikia kumekuwa na mlipuko zaidi ya 4 katika barabara ya kuelekea Machakos Country Bus na Kamkunji Police Station, na zimetupiwa huko na watu wameumia na watu wamekufa. Ikabidi lazima niweze kuchukua nafasi ya kuja hapa kujionea mwenyewe. Nataka kushukuru idara ya polisi kwa haraka vile wamechukua nafasi ya kuja kwa haraka kuona kwamba usalama umetulia, na ningeomba wakaaji wa Nairobi, wafanyabiashara wote, tubutue na amani, kwa sababu mambo yanaendelea kuchunguzwa na tutajua vile kuko. Na hii ni jambo mbaya, ningesema kwamba wale maofisa wetu wa security katika Nairobi ama katika district za Nairobi wakutane mara moja ili waweze kuweka security iwe hali ya juu. Kwa sasa naweza wapongeza kwa sababu ni kazi mzuri wamefanya, lakini tunataka kuomba kwamba wazidishe hiyo kazi kukua kwa hali ya juu.